Unanielewa? Kama maybe ulikuwa connector fulani wangu wa kitu fulani na hakuna vile ningekuachilia. Wani get? Yeah. Sasa mimi nikisaidia gawa sio kusema mjoe ni mjinga ama ni nini. Naangalia nani yako worst. DM yangu imejaa kila mtu anataka kufanya ngoma. Nimejaa na watu kwa WhatsApp lakini set inachukua gatu ngoma. Kila mtu. Unanielewa? Nani yako worst? Ako worth kusaidiwa. Umse, hana do. Unaona? Lakini ako na talent manze. Na tena, sidhani Mungu alikuwa maila akisema, wacha nipete umse talent jo, ende angaria wase. Unafusaidia wase. Kusabu ile siku ndeko kwa ardhi. Amta kumbuka cheza kama wewe. Itakuwa testimony ya wala wase nilisaidia. Yeah. Unacheki itakuwa boat ati. Unakumbuka ule msoma yae, amu unambuna kumbuka ati ngoma gani hakuna. Mm. Na wale wase wanasema, hii gengeton pia nyinyi vitu mnaimba, kuna zingine azistahili. Una feeling music yako, iko correct. Yeah. Mm-hmm. That's why nikasema hivi. Definition yako wa good music, si definition yangu. Mm. Music ni kama ball. Nicheki, kuna goalkeeper, kuna defender, kuna midfield, kuna striker. Mm. Atuwezi kuwa sote ni ma-striker. Umecheki. Lakini wote wanacheza ball. Test yangu. Umenyelewa. Si lazima ikuwe test yako. Umeshika. So, yes. Kuna mali naenda na hii statement. Twende. So, hii ni team. Kila msa kisa position yake. Umenyelewa. Lakini, aim ni ball. Ambaye ni ngoma. Sindio? So, namaanisha nini? Kuna msi anaimba benga, kuna msi anaimba hip hop, kuna msi anaimba fusion, kuna msi anaimba genge. Unanielewa? Wewe kama listener, kama hupendi genge, eh? Wacha kuklik. Umecheki? Jui ni team kubwa. Mimi hamunibambi kenye mnasema. Then kuna umso wa benga, kuna umso wa hip hop, kuna umso wa poetry. Unanielewa? But usikuje sasa ni kama mimi. Eh? Mimi personally spendi jazz. Unaelewa mimi mimi napenda jazz pole. No, it's okay. Umenielewa? Lakini kuna Mkenya fulani anadu jazz. Mm. Alisema mimi nienda kumwambia, "Hizi jazz unafanya mimi sitambui." Hii kitu hata si poa. Umenielewa? Ara sita na kuelewa. Ama kuna msana anafanya nitoko nini zile ma classicals. Yes. Atuone tu fanya classic wewe si Andre Bocelli? Eh. Uimbe Andre Bocelli wewe. Unaelewa? Mm. Siwezi kuza kukua accuse kwa art yako. Mm. Tulizo ni hivi, ndio hii art. Art kuna so many forms of art. Kuna graffiti, mm-hmm. Sindio? Kuna ile art ya kukuchora kama wewe, mm-hmm. Sindio? Na kuna abstract art, na kuna ile art sasa ile obscene. Sasa nikuulize, sasa kama hawa sasa wanaingilia genge au wangekuwa zamani, kungekuwa ile skeptical pale hivyo iko ndezi na inashinda kikozwa pale. Mm-mm. Locot. Mm-mm. So wangasema yuko ndethi? Mbona wasema yuko kitu ni ndethi? Ukweli. Kwa sababu ni art. Unadilingiaje na criticism ukisikia wasekasha kila. Ashaanza kusema hii wimbo yako na Ben Solo hata ungekuwa hapo, ulichoma, hiyo verse yako hata ikuendanisha. Unadilingiaje na vitu ka hizo? Na unawapeanga attention? Unjua mimi? Mm. Sipeagi. Okay, so I pay attention kwa sababu first of all vile move your life na low expectation. Ujua genge ni muziki ya umati. Sikuwa ni mzaga jua genge ni nini. Enda liniambiaga hivyo, genge ni muziki ya umati. Genge ni muziki ya umati. Na genge ni direct. Kama wewe ni mtaro, tuna dive. Si lazima shini nikisema hapo ati, unajua jo, nini, hapana. Unanielewa? So mimi pale kwa Nairobi niko direct. Mi nikuja direct. Alafu unajua cha nikuambia, iliko even more direct than that. Biena lifana nika change yo verse. Unaona? Juku ina sound hivo. Akanambia change hapa. Unaona? But point yangu ni, mimi nilikuwa nakuja na vibe yangu. Kwa sababu unachiki, unaona mimi lazima pia mimi, nikikuja kwa ngoma yako,
sita kuja kuimba kama wewe. Mimi. Kwa sababu pia mimi niko na mafans wangu, niko na mbogi yangu, unaona? Yes. Mimi mbogi yangu wanapenda kuimbiwa hii? Hivyo. Hivyo na wewe unataka mbogi yangu wakusikize. Yes. Unaona? Lakini wewe mbogi yako wamekuwa sensitive sana. Sana, lakini ni sawa. Eh. Lakini saidi yetu si tuko hii? Tuko hivyo. So na hiyo wimbo ulipea you are all. Ah manze, ile alafu mmoja tu moja. Eh. Hii Nairobi. Nilikuwa na tiki dem flani presenter ma presenter flani watatu watu kwa hizo maprogi yao na kwa watatu na mameza. Siki dem wina samati. Ati what is the major saying? Jana kuzwali mkaza his family. Ati kumkaza. Ati mbona anamkaza anamsikiza nisha ta sheng bana. Director wangu ashamezea ni show. Wewe umetekio show. Dem askisha ta ati did you see ati talking about bed kumkaza badala hata mtu aniuli hata angenipigia simu no explainie unajua labda hiyo word waielewi ilitupanisha watu wengi unacheki kwa sababu mse unachiki mse anaongea anasema ati Mejja ako off topic aje nilisoma place wezi taka watu wako wa grow without father figure yeah family iko aje we ni mkali najua. Mimi najua mali aje director ndio nchi iko sawa. Family iko aje yani usani kuambia usani kuambia lance everybody hiyo question tena nilisoma place sasa mimi niko nafikia tunataka kuniuliza about a dad sasa mpaka nilikuwa nataka kuwa iko aje family iko aje yako Mejja okay pole isho inanga meza man nasikia aibu azizi ni sana mimi na ifangu at the moment tumeatuko pamoja mmeachana unuzoni zile nizisemaje nizile mimi mwenye ta si understand yani alafu nizile vitu nizisema ni confusing pia kwangu unaona sababu kila kitu ilikuwa sawa. Nimesema nikiwa in layman terms kama example. Nika for example umedate mse miaka kadhaa umekaa naye. Then mse akuja apate maybe job France hivi. Si ndio? Alafu mse akuja kuambie hii ni example. Hiyo job nimepata, hiyo ndio dream yangu na ndio happiness yangu. So hii situation unasikia imekupata ghafla. Sasa first of all mtu anafaa kupata happiness yake na dream yake, si ndio? Kama niko na France that is, si ndio? Lakini sasa mimi as a person siko prepared kukua na long distance relationship, unanielewa? Siko naelewa. Sasa hapa hivi dynamics ni me as a person niko okay na long distance relationship. Ndio ifangu kuwe happy. Umeshika? So conflict inatokea hapo. Kwa sababu mtu ako ready kupata happiness yake, lakini maybe mimi siko. Okay nayo. Lakini sema tini hiyo. Then kuna kitu kingine pia labda nakuta kama mimi for example kwa kari yangu anataka maybe ni change mtu fulani. Unacheki sasa inakuwa ni kama ka conflict flani, lakini sote kila mtu anafaa kukuwa happy. So nizasema hakuna tu painful kaa hiyo. Unajua kuna ile dem alikuwa na tali flani. Unajua gezo. Hiyo ni rahisi kumove on kwa sababu okay, si rahisi ndio kuna hiyo period ya pain. Lakini ukikumbuka ule MC unakuwa na nguvu ya kumove. Siko unanielewa. Yeah. Ukiachana na mtu amekukosea ndio kuna uchungu, lakini kuna sababu ya kukupea cycle. Sasa hii moment hakuna anything atenza sema time inifanyia mbaya. Ni hiyo issue yani. Ya manzi. So ikakuwa mmekuwa apart for how long? Ekto December. Yeah manzi. Nimejua nilikuwa depressed mbaya. But sasa nasema tujaribu kupatana
mara kama mbili kuongea about it. Mm-hmm. Lakini sasa kila mse amedigini. Unaona? Kwa sababu ina involve. Yani it's a very tricky thing. Ina involve. Ni kama tu nikwambia ni kama Saudi yetu mse ukihost Tuko. Mse ni mpoa. Kila kitu yuko sawa na yeye. Then maybe 2 years down the line nakwambia mimi nitakuacha kuhost Tuko. Usiko na ni get. Uacha nini? Alafu huu ni mse, alafu umekuwa ukipatana na wase baruti. Huu mse yani sasa ndio ule mse yani wewe kaa lini kwa nasema niko na ngoja this kind of, what do you do? Huu ndio my dream person. Urafanya nini hapo? Ni confusing. Hiyo ni situation niko. Yani ni situation flani like kama hiyo happiness anataka ningeza kwenda kuinunua kama product ningeibuy. Umecheki. Lakini sasa ni kitu mimi siko comfortable nayo. Mhm. Niana nataka kuipa tu. Niyo situation tu. Niyo. Lakini apart from that yani watoi. She's a good mom. Mhm. Na watoi unawaonanga. Hapana unajua msina mtoi naye. No, si uko na watoi na. Niko na yeye. Watu wangu zao. Tunajua hii mambo. Tunajua hii mambo. Lakini nini? Lakini yeye nilimpenda akiwa na mtoi. Which makes it mtoi wako. Alafu imagine manzeni sana kim. Alafu project hata niko nimekutulia ni bambo. Nilimwambia gai hivi nikamwambia unachikistaki. Ujikera saizi ukimza niko na watoi wangapi zuko kuniuliza. Sizai kusema wawili. Yes. Simanga watatu. Juu ni mtoi wangu, unaona? So mimi nilimwambia sitaki wambe huyo mtu yani tell dada ama nini. So tumekaa anataka tu meza. Sasa siku moja akaniita dad. Mimi naitika. Mimi sitiki. Kozo jazoea. Jazoea. Sikinaambia ya usiki mtoto anakuita. Ala mtu mwenye anaongea alikuwa anaongea kila mtu wake anaongea kila mtu. So can I be calling you dad? Na kuambia hiyo nilisikia emotional. Mimi sijai introduce mtu wangu kwa anyone say date. Lakini yeye niko na unajua una feel ndio hii. Nikam introduce kwa mimi na kuambia mtu wangu tena amekaa kidogo ashaanza kumuita mom. Imagine yenyewe. Alafu kutumitinisha watu hii. Sasa ungesikia mtu anakuambia I have two mommies. Wow. Hadija na ndio huyo. Anapenda wabebe by the way. Mfano wa gosh. Really? Wabebe. Sikira. But. Nizusema. But uko ndani ya life ya watu hii wako. Manzi mbaya. But apart from that yani. Yeah, as a person. Na huo mtu hii by then kwa me, mtu intelligent sana. Atakuja kuwa mtu big kwa society. Na awesome. Akiona hii clip, kama mimi vitu sinda zipele sitaenda, juu nilikuwa nampenda sana, unaona? But apart from that, she's a good woman. She's a good mother. Akunata vile ninge mtuduzi kwa mtu wangu. Alinifanya nikakuwa mreligious yani. Jimmy sikuwa mtu kuomba sana, alinifanyika kuwa mtu prayerful. Wow. Alafu nikifanya mangoma, imagine hiyo nilikuwa na lazima ni yeye nilikuwa lazima nipigie mavasi, nampigia mavasi. Askize. Sasa unasudia mimi lazima ni push limit. Yes. Sasa yeye ndo nilikuwa na gauge na yeye kusema atakuja mademo atakuwa sensitive na nini. So namuimbia naambia hey, hapo. Punguza hapa, nini hapa hivyo. Yeah. So nilikuwa na alikuwa ni msee wangu kabla ni release mangoma. Sasa watu wangu niuliza ati ifako anafikiria nini? Ai yeye ndio yako hapo nikitengeneza. Yeye ndiye alisikia ya kwanza. Hata ile ngoma fanya na Jove nikuchapi part nilikuwa nataka kutoa. Nikuchapi. Nilikuwa namwambia mimi na kama mademo wataniingilia. Ndio nilikuwa kama feminist tu kuinze. Alikuwa ustoe. Ilikuwa ni vile ustoe hiyo kali ustoe hiyo part. Yeye ni fan wako man. Ilikuwa hivyo. So mimi yani ni usema. Yeah, nikwambia kitu ni si kitu ati easy. Jumanze alikuwa best yangu, unaona? Ni best yangu, tunasema yeye alikuwa best yangu. Ni best yangu, yani kila kitu yani. Nizo tu sijui yani. And I hope. But as for now yani tu niko tu niko tu from December yani. Wewe ni single?
Tuseme. Yeah. But I wish you all the best. Yeah. I wish you all the best. Yeah. As in mpate hiyo inaitwa middle ground. Una kizungu ya wasewa group of schools.